Wapendwa wa Kenya na watu wote wanaotusikia na kututazama. Leo hii tumeandaa mkutano huu wa wanahabari hususan kuungana na wanakenya na mataifa yote ya ulimwengu kukashfu vikali tendo la ukatili la kigaidi lililofanyika mnamo tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka wa 2019. Lengo letu kama washiriki wa mradi unaoitwa Community Richer in Diversity, CRID, yaani jamii zinazonawiri katika tofauti za kidini na utamaduni, kutoa kauli na kuhakikishia Wakenya kuwa tuko pamoja nao. Tunatuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao, na tunaendelea kuombea manusura waliojeruhiwa katika tendo hilo la kigaidi. Kwa zaidi ya wiki moja sasa, tumeshuhudia kwa uchungu na simanzi ibada za mazishi, machozi, maombi na uchungu kwa wale walioadhiriwa. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape nguvu na awafariji wote. Tunashukuru wale wote walioshirikiana na walinda usalama, polisi na wanahabari. Shirika za kidharura na wananchi waliojitokeza kwa ujasiri na ukakamavu kusaidia kwa uokoaji. Tendo lao la kijasiri limetukumbusha kuwa wakati wa shida na mikasa sote ni mandugu na dada, na inafaa tujitolee kusaidia kulingana na uwezo wetu. Dini haifai kutumiwa kama kijisibabu cha kutekeleza tendo la ugaidi. Hakuna dini yoyote inayohubiri vita. Tofauti zetu za kidini, utamaduni na kikabila hazifai kufanya tukosane. Aidha, yafaa tuheshimiane kama wanadamu, hususan uhuru wa kushirikiana na kushiriki ambao ni muhimu kutunza. Kwa Kenya na wageni wetu walioumizwa na kughadhibishwa na tukio hilo, huu sio wakati wa kulaumiana. Ni wakati wa kushirikiana na walinda usalama na kuendelea kuwaombea ili uchunguzi wao uweze kubaini chanzo cha uhuni huu, na wote waliohusika kushikwa na kuadhibiwa kulingana na sheria. Tuko la imani na walinda usalama na wapelelezi wetu, na ripoti tunazozipata zaonyesha kuwa hao magaidi hawana mahali pa kujificha. Chuma chao kimotoni. Tunawaomba Wakenya wawe watulivu na waangalifu, haswa kwa mitandao ya kijamii ambapo habari za fitina na uongo zaweza kutumiwa kupotosha wananchi. Magaidi hupenda kutumia nafasi hizo kueneza porojo na chuki ili kuvutia wafuasi zaidi. Ni jukumu letu kusambaza tu ripoti za habari rasmi kutoka kwa polisi na kuripoti wale ambao wanapotosha jamii kupitia mitandao ya kijamii. Sote yafaa tujumuike kutafuta suluhisho kwa shida hii ya vijana kupotezwa kwa ugaidi. Sera zetu na miundo msingi zafaa kumulika shida za vijana kukosa kazi, mwelekeo na mawaidha, ndiposa wanajipata kwenye mitego ya magaidi. Sisi kama washiriki wa mradi wa CRID tutaendelea kuhimiza jamii ziishi kama kwa heshima na uelewano, hata kama tamaduni, mila, dini na kabila zetu ni tofauti. Mkasa huu unatukumbusha kwamba bado tungali na kiza kikubwa cha kuhakikisha vijana wetu
hawapotoshwi na kudanganywa na porojo za magaidi. Mradi huu wa CRED umeleta pamoja mashirika kutoka Burundi, Kenya, Misri, Sudan, Sudan Kusini, Uganda, Tanzania, na mikakati ambayo yatawasaidia na kuhimiza vijana kutumia nguvu na vipawa vyao kujihusisha na shughuli ambazo zitaeneza amani na utangamano. Tunahimiza dini zote ziendelee kujadiliana, kushirikiana kwa upendo na umoja, haswa viongozi wa kidini ambao wana jukumu la kuhakikisha kuwa wafuasi wao wanaishi katika mazingira ya usawa na utulivu. Tutazidi kuungana na serikali, shirika za kijamii na washikadau wote kuchangia na kuona kwamba dini haitumiki kama kielelezo cha ukatili wa aina yoyote. Mwisho, tunasisitiza kwamba tukio hilo la kigaidi halikutugawanya kama jamii. Hatutasujudia matakwa yao na tutazidi kushirikiana kama dini zote kuhakikisha kuwa tunajadiliana pasipo chuki, kero ama kejeli kama dini zote. Rasilimali zetu na bidii yetu itawekezwa ya kwamba tunaishi kwa utulivu na amani kama ndugu na dada na jamii moja, na kuheshimu haki na uhuru wa kila mmoja wetu. Mungu awabariki Kenya. Amen.